Ana pia from one. From one. Mkurugenzi, msimamizi, uchaguzi, jimbo la Bagamoyo ameanza rafu, ameanza wizi, tumekamata fomu ambazo hazina namba, ambazo zimebandikwa nje. Fomu zenye namba ndio fomu ambazo zina, ndio fomu original ambazo zinatambulika. Kwa mfano hii fomu ina namba 55, fomu ambazo hazina namba zote ni feki. Kwa mfano hii hapa, hizi hapa za chini, hizi form zote hazina namba, ziko nyingi sana. Kwa hiyo uchaguzi umeanza kuhudumiwa rasmi, ndio maana tukisemaga tunataka tume huru, kwa sababu hii form zenye namba ni chache, lakini form ambazo hazina namba ni nyingi. Kiangalia hizi za juu zote hazina namba, lakini zile ambazo zina namba ndio form original. Hii kata ni kata ya Kerege, ni kituo cha hapa shule, Kerege shule. Jana walifunga daftari kwa watu 1812 13, lakini leo asubuhi kwenye ubao kuna walioandikishwa 2024. Kwa hiyo mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya Bagamoyo ameanza rafu mapema kuhakikisha kwamba anachakachua uchaguzi. Kwa hiyo tunahitaji ajibu mara moja hizi tuma zake ili uchaguzi uweze kuwa huru. Hizi hapa, maana tukisema hii kwa mfano hii ina 66, lakini ya chini yake haina namba kama unavyoona. Ya pili yake haina namba kama unavyoona. Ya juu yake ina namba 61. Kwa hiyo unaona kabisa hii ya pembeni ina namba 70, ya chini yake haina namba kama mnavyoona. Haya mambo tunahitaji tuyakomeshe kwa kuchakachua uchaguzi, wakati wananchi wamepoteza muda kuja kujiandikisha. Na ndio maana watu wanakata tamaa kwa sababu ya mambo kama haya. Uandikishaji unakuwa mdogo kwa sababu ya uchakachuaji kwenye uchaguzi. Tunapata viongozi ambao wamechakachuliwa, ndio maana hata maendeleo ya nchi hii inakuwa duni.